Kulikuwa na binti ambaye anaitwa Hana. Hana bwana alikuwa na ndoto ya kuanzisha familia, lakini hakupata uwezo wa kuzaa. Aliteseka sana, maombezi na matibabu yote hayakufanikiwa. Hana bwana alitembea hospitali, akaomba, akafunga, lakini miaka ilipita bila matokeo. Alisikia maneno ya kelele na dharau kila siku. Maneno ya watu yalimchoma sana, akaitwa hawezi kuzaa. Hata mume wake alimuacha kwa sababu hii, na mume wake hakuvumilia, akamwacha na kumuoa mwingine. Aliachwa peke yake na maumivu makubwa. Hana bwana alijiona hana thamani, maisha yakawa giza mbele ya macho yake. Ingawa maumivu yalikuwa makubwa, alimwamini Mungu na kuendelea kumuomba. Hana hakukata tamaa, aliendelea kumwamini Mungu. Mungu akamsikia na kufanya muujiza. Baada ya kuteseka muda mrefu, na Mungu hakumsahau, akafanya muujiza maishani mwake. Baada ya muda aligundua dalili zisizo za kawaida. Dalili zilianza kujionyesha, akahisi kitu tofauti mwilini mwake. Alipojaribu kupima, matokeo yalimfanya kulia na kushangilia. Alijigundua ana mimba. Kwa imani aliamini ni muujiza umekuja maishani mwake. Alimshukuru Mungu kwa kumbukumbu yake. Hakujua namna ya kushukuru, ila ni kuabudu na kumsifu Mungu. Waliomwacha hapo mwanzo walishangaa na kumuomba msamaha. Mimba ilikuwa vizuri na alikuwa na furaha, amani siku zote. Siku ya kujifungua alipatwa na maumivu makali, lakini alimwomba Mungu na kuvumilia. Mungu akampatia Hana mtoto wa kike na kuamini kuwa hiyo ni zawadi pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Imani thabiti na kumwamini Mungu humaliza kila kitu, kama Hana alivyomwamini Mungu na matokeo yake yakawa ni mazuri. Ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba kama wewe una tatizo kama la Hana, usikate tamaa, muombe Mungu, kuwa na imani kabisa, thabiti kabisa kwamba wewe utafanikiwa tu na utapata mimba na utazaa. Lakini watu wengi tunakata tamaa, tunaenda kwa waganga, tunaenda wapi? Hebu tulia na Mungu ndugu yangu. Mambo yote Mungu anamaliza ukimwamini kwa roho na uaminifu mkubwa. Nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante na bye bye, tukutane wakati mwingine.